Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ujumbe wetu wa leo ambao tunakwenda kujifunza ujumbe unaosema wasifu wa Yesu Kristo. Curriculum vitae of Jesus Christ. Kwa hiyo leo tukaangalie kidogo wasifu wa Yesu Kristo. Haleluya. Na tunaposema wasifu tunakuwa tunamaanisha nini? Tunaposema wasifu au curriculum vitae kwa Kinyakyusa, manake ni kipande cha taarifa ambacho kinalenga kutufahamisha jina la mtu, jina kamili la mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzoefu wa mtu alionao na mambo ambayo mtu anaweza akafanya. Amina. Kwa kumbe wasifu ni kipande cha taarifa au ni kipande cha taarifa ambacho kinalenga kukufahamisha kuhusu mtu fulani, kwa maana ya jina kamili, unavyoweza kumpata na vitu anavyoweza kufanya na ujuzi na uwezo alionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napokuambia leo tunaangalia wasifu wa Yesu Kristo, tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kuangalia mambo ambayo Yesu Kristo anaweza kufanya. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwa hiyo huyu mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwenyeji wa mji mmoja unaoitwa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu ni mwana wa Mungu. Na huyu ni Mungu aliyetoka mbinguni akavaa wanadamu, akavaa mwili, akaja duniani kwa ajili ya kutekeleza mambo fulani ambayo alikuwa ni lazima aje ayatekeleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukaangalie wasifu wa Yesu Kristo. Na kwa sasa naomba nikwambie mambo ambayo Yesu Kristo anaweza akafanya, au ujuzi na uwezo alionao Yesu Kristo. Haleluya. Jambo la kwanza, Yesu Kristo ni Mwokozi. Wasifu wa kwanza wa Yesu Kristo, Yesu Kristo ni Mwokozi. Haleluya. Na tukaangalie maandiko la Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Mahali pale maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 na mstari ule wa 12. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 na mstari ule wa 12. Biblia inasema Matendo ya Mitume 4:12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumesoma hapa wasifu wa kwanza wa huyu Yesu Kristo. Nimesema kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi. Yesu Kristo amekuja kuwakomboa wanadamu, na kitu kikubwa zaidi na kibaya zaidi kilichotokea kama matokeo ya dhambi ilikuwa ni mwanadamu kuondolewa ule ushirika aliyokuwa nao na Mungu, ni kunyang'anywa na kuondolewa kwenye uwepo wa Mungu alipokuwa ameweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuanzia pale mwanadamu akaanza kuishi chini ya dhambi. Kuanzia pale mwanadamu akaanza kula matunda ya dhambi, akaanza kuishi katika hali ya kuanguka kuanzia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kumbuka, Mungu hakumuumba mwanadamu aje kuishi katika hali ya laana, aje kuishi katika hali ya kuanguka. Kwa maana hiyo Mungu ikabidi andae mkakati maalumu wa kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana Mungu ikabidi andae mpango unaoitwa mpango wa wokovu au mkakati wa wokovu, kwa misheni ya kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu alikuja kaishi duniani, wakati wake wa kutimiza kusudi ambayo alikuwa amekuja kulifanya duniani. Alikamatwa, akasulubiwa, akateswa, akafa msalabani, akachukuliwa, akazikwa, na siku ya 3 akafufuka. Yote haya Mungu ilibidi ayafanye, au Yesu Kristo ilibidi ayapitie kama mchakato wa kumkomboa mwanadamu. Na ndiyo maana sasa kwenye hiki kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 anasema kwamba kwa maana hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu linalotupasa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, amen, haleluya. Kwa hiyo ninayo habari njema. Yesu Kristo ni yeye pekee
anayeweza kukuokoa na dhambi. Yesu Kristo ni yeye pekee aliyelipa kwa ajili ya dhambi zako. Hapana mwanadamu, hapana mtume, hapana nabii, hapana ustazi, hapana chifu, hapana raisi, hapana kiongozi mkubwa anayeweza kulipa kwa ajili ya deni la dhambi zako, ila mwanaume mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Simshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo huo ni wasifu wa kwanza. Yesu Kristo ni Mwokozi. Wasifu wa pili wa Bwana Yesu, Yesu Kristo ni tabibu mkuu. He is a great physician. Yesu Kristo ni tabibu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Neno tabibu halihitaji maelezo mengi. Tabibu ni mtu anayetibu watu na kuganga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Hapa duniani tunao matabibu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika taratibu za kuwa tabibu au kuwa daktari, kwa mfano nitolee mfano hapa Tanzania. Ukitaka kuwa daktari, cha kwanza inatakiwa ufaulu vizuri, kama ni kidato cha 4 au kidato cha 6. Ukitokea kidato cha 6 ukafaulu vizuri, maana yake unaenda kuanza shahada ya udaktari moja kwa moja. Lakini kama unatokea kidato cha 4, unaenda kuanza stashahada ya udaktari. Baada ya stashahada ambayo ni diploma, ndio baadaye unakuja kusoma shahada ambayo ni degree. Bwana Yesu asifiwe sana. Na degree ya udaktari au shahada ya udaktari, mtu anatakiwa akae darasani kwa walau miaka 6 mpaka 7 ili kupata shahada ya kwanza ya udaktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake akikaa darasani kwa kipindi cha miaka 6 au 7, anapewa cheti, anakuwa certified kwamba huyu amekizi kuwa tabibu wa magonjwa ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini hii taaluma haishii hapo. Baada ya hapo, mtu anaweza akachagua sasa akasome awe tabibu bingwa au daktari bingwa. Manake baada ya shahada ya kwanza anaingia darasani kutafuta shahada ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Atasoma tena miaka 3 au 4, anapata shahada ya pili, na akija kwetu tunamtambua kama daktari bingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Inategemea daktari bingwa mambo gani? Kwa masuala ya watoto, magonjwa ya kina mama, labda magonjwa ya damu na mzunguko wa damu, hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo pia anaweza akachagua kuendelea mbele zaidi, kwenda kutafuta shahada ya 3, maana yake PhD. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo katika hospitali mbalimbali tunao matabibu wengi, tunao matabibu bingwa ambao tunawaita madaktari bingwa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ambao kazi yao ni matokeo ya kukaa darasani muda mrefu wakajifunza. Lakini hapa ninaye Yesu Kristo ambaye namtambulisha kwako kama tabibu mkuu, a great physician. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nisikilize mtu wa Mungu. Hawa tunawaita madaktari bingwa, kuna magonjwa huwa yanatokea, kuna mambo huwa yanatokea mpaka wao wanasema kwa hali hii kwa kweli haiwezekani. Labda tukusaidie, tukupe dawa za kukuongezea siku ukiwa unasubiri kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni madaktari bingwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna magonjwa mpaka leo hawajapatia tiba wala ufumbuzi, na ni madaktari bingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini pia sifa nyingine, hao madaktari bingwa duniani hawajawahi kuweza kumhuisha mtu aliyekuwa amekufa. Hiyo pia upungufu wao mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Amen. Lakini leo nimekuja kumtangaza Yesu Kristo ambaye ni tabibu mkuu. He is a great physician. Kwake yeye hakuna ugonjwa usiowezekana. Kwake yeye hakuna hali ya kimatibabu isiyowezekana. Yeye anaweza kuponya. Yeye anaponya magonjwa yote. Yeye anaponya hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Naomba nikupe mifano kidogo kwenye Biblia. Ukisoma kwenye Biblia, twende kwanza tukasome kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Mahali pale Biblia inasema habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu
alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akaenda huko na huko akitenda mema na kuwaponya wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Andiko la pili tuangalie Mathayo 11 mstari wa 8. Mahali pale Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na andiko la tatu tukaangalia Yohana 10:10. Anasema, mwivi haji ila auwe na kuchinja na kuharibu, ili aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tena. Tukianza na ili andiko la Yohana 10:10, tunagundua kuna jambo la kwanza tunalogundua ni kwamba shetani au mwivi anapokuja kwenye maisha ya mtu huwa anakuja kufanya mambo mangapi? Anakuja kufanya mambo mangapi? Matatu. Mambo mangapi watu wa Mungu? Matatu. Mjanijibu.